Sasa watu walikuwa wanashangaa kama anaweza ponya hata ugonjwa huu. Wakati alipokuwa anatembea huyo mtu, akaambiwa kuna watu pale ni kama wanapasa sauti. Unajua ukiwa kwa quarantine umefungiwa, unaweza ongea tu lakini watu hawafai kukaribia upande ule. Kwa hivyo sauti zilisikika za watu ambao zilikuwa zinaitana. Kwa sababu huyu rafiki wa watu alikuwa na watu wengi wakipita nao, watu wakamwambia hapana, hapana, usisikie maneno yao. Lakini kwa sababu huyo rafiki alikuwa anapenda kila mtu na alikuja kwa ajili ya kila mtu kwa kazi yake, akasikia sauti zao, akawauliza wafanyie nini. Yule wale watu wakashout kwa sababu wa dunia hii. Duniani wakati dhambi ilikuja, tunajua kuwa magonjwa yalikuja, na magonjwa yanakuja kwa sababu ya dhambi. Na magonjwa ambayo yamekuwa mengi, na najua tunajua baadhi ya magonjwa hizo. Sasa miaka hizo kulikuwa na ugonjwa hatari sana ambao watu waliogopa. Ugonjwa huo kama ungepatikana kuwa umeambukizwa ugonjwa huo, kwa sababu ilikuwa ya kuambukizana, ungefungiwa mahali ambapo haufai kukutana na watu. Na hata mwaka jana 2019 kuna ugonjwa ambao watu walikuwa wanafungiwa mahali wakati wameambukizwa ili wasiambukize watu wengine. Mnatambua ugonjwa huo? Ilikuwa inaitwa corona, COVID-19 hiyo. Ndio. Na watu ambao wameshikwa wanafungiwa mahali. Inaitwa wapi? Inaitwaje? Sasa kuna watu walikuwa quarantine. Wakati huo walikuwa wamefungiwa sababu ya ugonjwa huo ambao ulikuwa hatari. Walikuwa watu 10 katika sehemu hiyo. Kila eneo ilikuwa na quarantine yake. Bila hata wakati huu kuna quarantine kwa sehemu nyingi duniani. Sasa walikuwa wamefungiwa. Hello? Watu wangapi?